Always a good time when you're with DJ Khalifa. Amna namna gani, my friend? Wanajua, wanajua. Rada, aki nimekumea, simekuaji? Niko fiti. Nache kimeanza tu kukumea tu. Viazi? Nika nani, anaitwa nani? Njugush. Njugush pia nikaa beaza kunini, nimemwona Instagram. Naitwa kupiga tizi. Na, ndio maana unavaa suti kwa posta siku hizi, mpaka unanyonga tai. Nani? Tumekuona? Muhimu sana, unajua. Moja saa zingine look inabidi una change. Mpaka siku hizi yako kwanza kuna posta. Okay, nikifanya hivyo ndapotea kwa kamera, but ako hivi. Sasa hii ame akona tupesa. Sasa anaweza nyonga tai. Lakini tunaweza kupata hizo picha wapi mazee? Tuambie social media handles zako. Kama kawaida on Facebook, Instagram, Twitter zote ni VDJ Khalifa na Mixcloud here this VDJ Khalifa. Una search unapata mix, Facebook unapata picha. Na Facebook bado unapata mali pa mimi ucheza. Usisahau kila Saturday hapa from 11 till early in the morning. We. Pate after pate. Iye. Imepitwa. Sasa ni Rora. Tuambia. Ni Rora sasa. Iyo Rora inaniingiza mahali. What song is making you feel some type of way? Currently it is Joro na iyo Rora ya nani. Na Ricardo, Miss Jo ametoka wapi? Apparently amekuwa for a long time. Alikuwa hata Maven. But meanwhile, hi. Good morning, my name is Valentine. I'm also at Kalamiva on Facebook, Instagram, and Twitter. And you are watching Social Friday. Yay! It's a good day to be alive, and it is a star. Mtu choranga star aje, nimechoma. Si Illuminati, star tu. Yes, nini star? Star, iyo edition. So our star pupil or our star student is guess who? Ebu mpeka kitu manze, mkaribisha Ken Relpis, kijana handsome, very very tall, very very handsome. Na kiswali chake ngumu, by the way, kaujazoea itabidi tu inauma, itabidi tu umezoea. Relax, but we'll put real time subtitle. That's a lie, we're not going to put subtitles. Itabidi tu watch repeat kama uelewi. Ama namna gani, Ken Relpis? Yeah, kabisa. Kama utakuwa mpole. Nimekuwa mpole. Uweke maji kidogo mazee kwa swahili leo. Itabidi sana. How are you? Niko poa. I'm fine. Yeah, inafanya jibu hivyo, sio? Hata unakaa tu fine. Yeah. Unakaa fine, thank you. Nashukuru pia, unakaa vizuri sana. Yeah. Mbona uniambia hizi vitu, Khalifa? Utaanza kujifeel. But mimi kuambia unakaa hapo. Okay, to see fight mbele ya mgeni. Please do introduce yourself the way you do. I really like it. You already know, wanasema ni mkali, gossip commander, the interview cop, mbeo wa kimataifa, wananiita nani? Anaita Ken Relpis, the tall boy, the handsome wa magetoni. Hapo kwa handsome na tall ni mimi nilimpea. Eh. But you ingine, tell us about you being the gossip commander, Ken Relpis. What does that mean? Kama naamini wa Kenya ambao wanatazama sasa hivi, kama habari zote za burudani ambao wanazionaga Kenya, ndio wapate uhakikisho, ndio waamini kwamba hizo habari ni za kweli. Na ndio pia wapate habari ambazo zimetokea. Yeah, tuseme lazima wanitafute. Tuseme Ken Relpis akisema kumetokea hivi, ni kweli. Ni kweli. There's no si rumors, sijui omoshi, sijui nini nini. Aha, ombea, sijui. Factual. It is the truth. Yeah, sami ndio komanda wao ya. Wow. Gossip commander. First of all, how do we find you on these platforms? Wewe ka udaku wapi ama uhondo? So mimi nina Instagram page inaitwa Ken Relpis Updates. Alafu vile vile Facebook Ken Relpis, alafu nina tovuti inaitwa kenrelpis.co.ke. Alafu vile vile na YouTube channel inaitwa Ken Relpis Updates. Yeah. Kuna stars na kuna others. Wewe leo na mimi. Ni others. Because Ken Relpis has like 1 million followers. Almost 1 million followers on YouTube. 1 million. YouTube bado sijafikisha 20 subscribers. Na venye unashindanga na mamix. Akinda subscribe. Please subscribe for Khalifa. Please. Please, please, let's subscribe. Let's help a boy child out. Utaku subscribe wapi? Sa YouTube. Unajitaji? At VDJ Khalifa. Yeah, itabidi yake. Mukini subscribe, nitaanza kuweka mix. Sasa mingi, kila siku mix. Wachata nitoe simu, Ken Relpis akiongea. Okay, tell us about your YouTube page. What do you put on there? I've seen several interviews. Wenye ukona pia sasa watu, sijui ya kina nani. Oh, nimona nani? Nimona Otile? I think so. You have a lot of stars huko. Unapata api? Ken Relpis kwa unatembea tu, unapata nao hapo nje kwa stage? Si hivyo, unajua, nina YouTube mbili kwanza. Nina YouTube ambayo inaitwa Ken Relpis ambayo ina subscribers 8,000, alafu vile vile nina Ken Relpis Updates ambayo pia ina 8,000. So Ken Relpis ni mimi binafsi, ushanielewa. Ni mtu ambaye napiga tu ma-interview. Pale nikiangalia ni Ken Relpis na msanii fulani ambaye namfuatia. Ama star yoyote kama Vala hapa. Namtafuta namfanyia interview, vitu kama vile. So
nikaona ni poa sababu watu wananiita gossip commander kwenye YouTube nisichanganye. Unajua watu ukiwachanganyia maybe umezoa kwa kitu fulani sehemu fulani alafu wanakuja wanapata vitu vingine tofauti na kwa kama inawazingua hivi na waboa sio. Mm-hmm. So nikaona ni vizuri nifungue YouTube nyingine tu Kendrell Biz updates. Mm-hmm. Ambao sasa pale nimeumbea tu. Yaani pale nani kafanya nini sasa hivi tu. Hata kama mimi nipo hapa live sasa hivi kitu kikifanyika utakiona pale. Ah. Yeah. So nikaona acha niunde team so nikatafuta watu ambao wana vipaji pia. He has employees. Maze, wewe hatufiki nani eh? So nikatafuta watu ambao wako na vipaji nikawapa nafasi. So wakokuwa wanafanya pale. Wow. So kwenye Kendrell Biz updates utakuwa unapata umbea alafu pia wana show zao pale. Wow. Yeah. Alafu so kwenye Kendrell Biz ndo nikamwacha ikuwe ma interview tu. Mm-hmm. So kuna mashow pale nafanya pia kuna vitu tofauti vinakuja very soon. Uh-huh. Yeah, vitu ambavyo vinafanya sasa hivi. Alafu kama kuona yani kiwa kutokea maybe event fulani na kuona kusasa kwa ground unafanya na, interview mwenyewe. Like yeah. How do you get access to these things? Kunafanyika vipi ama when you let me see? Kwanza ilikuwa rahisi. Kwanza ilikuwa ni kipengele. Yani ilikuwa ni mtihani really? Sana. Naam. Lakini leo ukienda event hiki kesho unaenda event nyingine alafu mwisho siku tu ambao unaandaa matamasha wanakuona katika interview zao na unaona interview zako zinapata views nyingi. Mm-hmm. So mwisho siku wanakutafuta. So siku hizi ni zile unatumiwa tu email kwenye mimi naambiwa siku fulani au unatumiwa message WhatsApp unaambiwa siku fulani kuna event fulani na tunaomba uje pale ufanye interview vitu kama vile. Eh hey, jamaa kitambo uko nawafuata unawaomba sasa wanakuomba wewe. Eh hey, goals nani goals. Is the real star. Hey. At how do we find you again? Kendrell Biz on everything. Kila kitu Kendrell Biz. Kendrell Biz. Umbea Kendrell Biz updates kila same. As we are talking, just go and confirm on your social media. Kati nakuambia uongo ama kweli. Sisi we are truth tellers, si ndio? Wewe na wewe unakula raha hapa peke yako. Na nimechoma. Kendrell Biz Facebook, Instagram, Twitter, YouTube zote. Kendrell Biz. I have a sensitive question for you. Yeah. Na sitaki kuchoma, so sitataja majina. Yeah. But kutafuta ombea yani si it's news sometimes. Yeah. Kuna mwenye let's say Khalifa kafanya kitu hapo nje na mwenye hataki watu wamjue. Yeah. Mwenye amejibrand kama DJ kama mse wa Y254 yani. Yeah. Respectable Simba mseme paka sikuiza na nyonga tai. Yeah. Alafu uje so useme ati oh Khalifa nimempata sijui huko Resambu sijui akifanya nini ama umpata sijui nani ameshinda kulipa fare. Rendi sijui fare yake ilikuliwa na nani. Ma bigiji okay. Fare yake imekuliwa na dogi. Wewe alafu sasa ukuje useme because it's factual useme even ndio kumetokea but Khalifa saa jam akuja kuambia nani? Kama unajipenda toa hiyo story. Naam. Umefanyika hivyo? Imetokea sana. Sitataja jina la watu. Sitaki kutaja majina ya watu sababu mm-hmm. Sipo na si vizuri lakini kuna ma story imefanya wasanii fulani sitawataja. Lakini hawakuipenda. Ni msanii ambaye alikuwa amehusika na msanii mwingine ambaye anaanzia. So ikabidi nifanye story fulani ambayo ilikuwa inajaribu kumsaidia yule msanii ambaye alikuwa anasumbuliwa na msanii mkubwa. Mm. Nilifanya ile story, ilifanya vizuri ka trend lakini mwisho wa siku pia mimi karibu ni trendi. Wewe. Kitu kibaya. Wewe. Niliitwa polisi. Aya. Nilifunguliwa mashtaka. Aha. Kitu kama hivyo sababu alikuwa anasema nimeharibu brand ya kwake. Wengine wamenitafuta mpaka na mabunduki sababu ya ma story nitoe. Lakini ndo kazi nitafanya ndo hali ya kazi. Eh. Nani? Unaweza tafuta na bunduki endelee ku DJ? Mimi. What a quit? Na change location. Si occupation, location. Location. Jamani uogopi. Kama bas kweli uogopi. Alafu ni kama tunaona na ulitoa na wapi na jokes jamani. Woo! Jesus is Lord. It's a good thing to see in the morning. Jokes ni rafiki yangu sana. So kwe msalimie. So wakati alikuja Kenya ilikuwa akaniambia kwa hoteli yake, niko nimeenda kwa hoteli yake hapo akaniambia ametulia. Nikaona mbona ni poa tu niende ni tupige ma story mbili tatu ndo nikafanya story kwa ajili pia mashabiki wangu wafahamu vitu viwili kuhusiana na jokes. Mm-hmm. Yeah. But it looks very nice. Sasa mlikuwa mnaongelea nini sasa hapa? Jokes ana vitu vingi unajua. Sasa Kiswahili tena tools na fuatana tu. Hakuna mtu anasita. You all look very comfortable. Tuweke hapo Khalifa na jokes. Wamlandes. Oi. Mm. Okay. So yeah. But kuna times that Kendrell Biz. Okay, I know Kendrell Biz personally. Acha yeah. Niringe. He's my close and personal friend. Niko na namba yake. So that means anapia kwa WhatsApp yangu. On my WhatsApp status niliona picha sana jokes. Mpaka nikajiambia ni Photoshop. Sikuwa naamini yake wallahi. Ilibidi sana nikungoje ile siku saa ya next nikakuona nime na wewe ulitoa na jokes.
Na wewe pia ni humble sana. Ati rafiki yangu tu tulikuwa tunajuzi. Anajua. Ai. Si vya kuringia. Sasa sikia. Binadamu wa. Huyu angeona kaya tubeja na shina hapa Arusha zini. Atungepumua. Billboard. We DJ Khalifa meets. We na hii story ilikuwa imeshika nani? Alafu niko na swali. Najua saa zingine unajua ukipata mheshimiwa, mheshimiwa na kuwacheza macho tu nini tu fulani. Sasa wasanii wakubwa pia nakupeza nini? Okay. Unajua sisi tukasema tunanilipa as such, lakini una sometimes unapata mtu umempiga interview anakuambia yaani mimi msijitangu nianze katika kariera yangu ya maybe ya muziki ama katika kariera yote ambayo anaifanya, hajaifanywa interview style hiyo. Wow. Kumbe ni wewe ni mtu ambaye una uelewa, yaani unaelewa hivyo vitu ambavyo unavifanya. Anakuambia mwana bwana freshi, kale lunch vizuri, yani usile sehemu tu, lakini kula sehemu nzuri, ushaendelea. Vitu kama vinatokea na namshukuru Mwenyezi Mungu. Okay, again you're being very humble because sasa wasanii wenye tunao sasa tunakuona nao hapo au na masauti, tumeona jokes, I think hata tutaona Nandy. Wasanii wakubwa, so they've been interviewed before. Sasa wewe ndio unakuja una change life manze. Kwani una nini? Ni kama wote? Si kama wote. Lakini nadhani ukipenda kitu ambacho unakifanya na pia unamwamini Mwenyezi Mungu na pia unatia bidii kwa kitu ambacho unakifanya. Naamini kuna njia Mwenyezi Mungu anafanya na pia kuna njia dunia inafanya. Vitu vinafanyika jinsi vinavyofanyika sababu wewe kuna ndoto na kuna kitu ambacho unakiazimia kukifikia. Wow, na simu nakaa vizuri. Si hata ukwe msanii. Ushaikuwa msanii? Cha kuchekesha nishai kuwa msanii. Really? Sidhani kama nadhani kama usanii ungekubali leo singekuwa mtangazaji na singekuwa vitu ambavyo unavifanya leo. Singekuwa gossip commander. Mbona lakini usanii kwa bahati mbaya ulikataa, nadhani ilikuwa sehemu ya kupitia. So mimi kama niko darasa la 8 nakumbuka ndo darasa la 8 kweli, lakini darasa fulani tu hapo ndo kuna wasanii kina Diamond nani ndo wanavuma pale, ushanielewa? Ndo nani, kulikuwa na wasanii wengi tu ambao walikuwa wanasikika hiyo time. Kwa najiambia yani msanii kama anakuwa superstar, mimi nitafanyaje bwana, pia mimi nije niwe hivi. Sasa nilikuwa najaribu kuimba sana, yani mimi nilikuwa naimba lakini sauti kidogo ilikataa. So nikaambua, nikumbuka nilienda studio mara ya kwanza hiyo. Nikaambua uwezi imba, jaribia football ama jaribia kitu kingine sababu sauti ilikuwa mbovu. Nilikuwa sijui, nilikuwa naamini sana na pasha lakini siwezi imba. Lakini nikaambua kuna uwezo mwingine ambao unaweza kuwa nao, unaweza rap. Niambia unaweza rap. Nilitoa ngoma mpaka ipo YouTube lakini nimeiweka private kwa sasa sababu watu walikuwa wana request sana kwenye show. Alafu unajua ile ngoma ilikuwa ni kwenye standard, usionielewa, walikuwa wanajaribu tunaanza. Lakini nilijaribu muziki, nikaimba, mimi kwa msanii wa gospel. Nilikuwa naimba sana. I see. Ay. President Kingston herself. Hey. Wewe sasa ulitoana na President. Madam President Kingston wapi? Hapa nilikuwa nimeitwa event ya Moji Shot. Baba alikuwa na launch ile album yake. Moji Shot baba? Naam. Oh. So wakati alikuwa na launch alafu kumbe nilieka microphone combo. Sikuwa nimejua hilo. Hata ungesema juu hata pia sikuwa tukotana. So, okay. And kwenye red carpet and stuff like that, wasanii wakiingia. So kabla wapita wengine kwenye event tunapita hapo sisi tunafanya interview alafu wanaingia. And I'm really glad you mentioned some microphone because you should know something about Ken Realbiz, he's always very well branded. Yaani akona t-shirt mwenyewe sasa Ken Realbiz alafu utatunitwa green. Alafu unaona pia sasa microphone pia kuna kitu kama hiyo. You're very organized in your branding. Na akakufunza. Sitasema mtu amenifunza lakini nimejifunza kwa watu. Ukikaa kuna watu ambao unaamini, kuna watu ambao unaangalia, na mimi pia Khalifa kuna watu wanaangalia. Na kuna vitu ambavyo tunajifunza kutoka kwao. Mimi kuna watu ambao nimeangalia wanavyofanya vitu vyao, watu ambao katika taaluma ambayo mimi niko ndani. So mwisho wa siku naangalia wanafanya na vitu vinafanywa hivi. Basi inabidi pia mimi nifanye hivi ndio niwe same ambao hao watu wapo. Yeah. You're so deep. No. Ish. Aha, president mwingine lakini si Kingston. Prezo. Jamaa kuna msanii ashai kuzingua manzi, unaenda kumuuliza maswali alafu akujima vitu ama kujibu tu ama tu ajishtukia. Nikianza ni kama ndo naanza kabisa yani. Da, ilikuwa kipengele yani unaenda unamwambia mtu anakuuliza wewe ni nani wewe? Aje. Anamwambia unajibu kwa msanii, anakuambia mimi sifanyi ma interview lakini kidogo naona amefanya na mtu mwingine pale. Shangazi sana ni mbona mimi mbona nikataza interview? Lakini mwisho siku sikuwa na give up kama naleta chuki sababu naelewa kila mtu anataka kitu ambacho kikifanya kinamfaidi. Ushanielewa? So nikaona itabidi pia mimi nikaze boot nitie bidii zaidi. Nifanye vitu ambavyo ni tofauti kidogo na pia nijitengenezee brand ya kwangu. Ndio mwisho siku pia ukienda kwa opportunity unaona wewe kitu chako nimekiona basi najua unafanya kitu fulani. So kidogo anakukubalia pia unamfanyia. Wow. So basically your work speaks for itself. Naam. Na Ken Realbiz ni handsome. But mlikuwa mnafanya nini sasa?
viatu Clarks. Umevaa viatu gani Khalifa? Hapa ilikuwa launch ya inaitwa nani? Petra. Uh-huh. Alikuwa ana launch ngo album yake mangoma sikumbuki vizuri lakini ilikuwa ni singing party. Mm-hmm. So akaniita alafu before waingie wasanii ndio sasa tukapiga red carpet. Mm-hmm. Actually interview Prezo alipenda mpaka akaipost kwenye mtandao wa Instagram. Aww. Sikuwa mimi naamka asubuhi naona Prezo 254 has tagged you. Wewe na venye kuna swag. Oi. Okay. Naam. Na mbona? Okay, I have that question but I have another question first. Nam. I don't know if you know this about Kenrelbiz VDJ Khalifa, but he's a motivational speaker. Did you know? It is good to know your stars. That is why it is called Star Edition. Unataka kuniambia sasa ulikuwa je motivational speaker na usually motivational speaker anaongelea kitu amepitia. Anasema nimepitia magumu, nimeenda huko, nimekosa chakula, nimekosa mahali pa kulala, nimefanya nini, nimekuwa chokora nini. So where did your journey come from if utakubali kunjibu? Historia yangu ni ndefu sana. Hata mimi nikumbuka sometimes wanatoka na machozi sababu vitu ambavyo nilivipitia nikiangalia umri wangu na sehemu nimefika nasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ndaiweka fupi sababu nikizungumzia tutaizungumzia mpaka mwaka unakuja. Sio. Lakini si mbali. January ndio yeye. Sasa mimi nimezaliwa tarehe 26 hiyo ni September saa 11 asubuhi kwa na mamangu alivyoniambia. Nimezaliwa Kilifi General Hospital Mombasa kule. Kabla wakati ilikuwa kama ijakuwa county ilikuwa katika jimbo la Mombasa. Sio. Nika wazazi wakahama wakaelekea Eldoret lakini sikuwa na relationship nzuri na babangu. Sijui mbona lakini hatakuwa nilikuwa mdogo. So ikabidi mimi nirudishwe nikaenda nyanyangu Mombasa. Nikasoma Mnarani Primary School mpaka darasa la 3 alafu tukahamia Malindi kuishi na babu yangu na nyanyangu sasa pale. Hapo nikasoma shule inaitwa Saadi bin Salim. Nikasoma mpaka baada ya darasa la 6. Nika babu yangu bahati mbaya kaaga, alikuwa mvuvi. So alipoaga nyanyangu akasema mbona sipo tukae kutende tukae na mama kule bara. Ndo poa tukarudi Eldoret nikasoma nikamaliza shule yangu ya msingi Vodafone Primary School. Nikajiunga na shule ya upili ilikuwa ni Eldoret GK High School. Nikasoma mpaka kidato cha kwanza kidato cha pili nikakosa school fees. So hali ilikuwa ngumu, hali ilikuwa poa. Nikashindwa nitafanyaje sababu mamangu naona anahangaika, babangu anahangaika na kuna ndugu zangu wadogo sababu mimi ndo first born. So nikajiambia itabidi nipige moyo kwa nitabidi kwa mtoto wa kiume, itabidi niwajibike. So sikuendelea mimi. Nikapiga form 2 alafu nikatulia. So form 3 yote mimi sijaikanyaga. Nilikuwa napiga hustle sana. Nimepiga mjengo kama miezi ngapi? 4. Mjengo tu hii moja moja. Nimekoroga sana magorofa. Hapo una come soft soft akivoye wallahi. Okay. Kutoka hapo nilikuwa na kazi ya mjengo ngumu kiuno kinavunjika. Ushaendelea. Mtoto wa kiume hapa anang'ang'ana. So nikatoka hapo nikaamua kupiga kazi ya beauty. Nilikuwa natengeneza rembesha sana wasichana. Nilikuwa nalipwa. Shukrani sana. Alikuwa na kama mwangi. Alikuwa na saluni pale akani alikuwa ananipa shilingi 20 nakumbuka kwa kila mtu ambaye anakuja pale. So ile Kenya unajua wale jamaa ambao mnashukanga mnaenda mnavuta watu. So inabidi ukangane uchukue watu ndo uwapake upate hata shilingi 100 yako. So nikapiga hapo nikajua hiyo kazi vizuri sana, nikajua kushuka watu, nikajua ku blow dry. Unaweza mshuka yake. Naweza kukusonga mimi. Wow. Kuipiga. Ladies. Mimi ni mwanabiashara sana. Kuipiga. Sasa nilikuwa na save well. Sasa mimi nimejiambia mpaka nimalize shule form 4. So kuna ile private candidates wale ambao wana register, ushanielewa? So mimi nikapiga zile hasa nikaona mambo mangu wa save zile. Nilikuwa nampa hela, nikumbuka nilikuwa nampa kila siku nampa shilingi 100 i save hiyo kwenye account. Ushanielewa? So mshomozi ilikuwa kama 3000 hivi. Alafu nikipiga mamishimishi yangu kando pia napata hela zingine zinakuwa extra naongeza pale. So nika save, nikaona hizi kazi za kitu sasa niachane nazo tena nifungue biashara. So nikafungua biashara ya kuuza smoky. Nimeuza smoky sana. Mtaa unatoka Psoya. Wow. Nimeuza pale smoky sana, nikauza smoky. Baada ya kuuza smoky ndio ilikuwa sasa najiambia mimi nina uwezo wa wanahabari. Mimi ni mwandishi. Time ya smoky sana pia. Nilikuwa naandika hiyo time ya smoky nilikuwa naandika before nifungue biashara ya smoky. Saa 4 asubuhi nilikuwa tayari naelekea cyber naingia naandika ma story nazipanga. Wow. So mikani za smoky stories zinaendelea zikienda. Wow. Na bado nilikuwa reporter kwa redio ya Tanzania nilikuwa kama swaiba. Unaona vipi niko impressed mazena boy tena hapa hivi eh. So after hapo mimi ikafika mwaka wa kurudi shule. Ilikuwa ndio nafaa nifanye KCSE. Nikarudi nikaregister private candidate. Baada ya kuregister singeenda kusoma shule ambayo wanafunzi wanavaa uniform. Mimi nikasoma Gumbaru School kama mnaijua.
Ebu kwanza eka pause hapo. We are seeing a very sophisticated. From smoky to website. Naam. Wewe. Naam. Anye Mungu aitwe Mungu. Naam. Kuna meme nimeona ati wale watu wasema Mungu aitwe Mungu kwani alikuwa aitwe Jonte. Naam. Okay, relax guys. It'll be phrased too. Eh. So, hey, Premier League fans tena, wani shabik? So, unajua, hii ni website ambayo ni Kendrell Biss, lakini Kendrell Biss squeeze si mimi. Kendrell Biss ni... Sorry, I forgot. We have employees. Namaanisha... team. Kendrell Biss pia ni jina ambalo namaanisha Kenyan Real Blogger and Service. Ushanilea. Again, Kenya? Kenyan Real Blogger and Service. Lakini wakiwa wengi ni Kenyan Real Bloggers and Service. So Kendrell Biss nisema mbona hapa tunafasi. Kama unaona hapo kuna jina kama Salima Mwigai, huyo ni mwandishi, kuna commentator, Brian Mutunga ambaye ni mwandishi wangu. So nina watu ambao wanaandika vitengo tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanaandika celebrity news, kuna watu ambao wanaandika siasa, kuna watu ambao wanaandika sporti, kuna watu ambao wanaandika health pale. Naam. Okay, mimi niko na kirere kidogo. Kendrell Biss naona mpaka kuna advert hapa hivi. That means there's traffic on your website. Naam, naam. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa siku napata watu ambao wanasoma kama zaidi ya 10,000 kwa siku. More than 10,000 readers a day. Naam. Naweza ka mix up. Hamna issue. Kitoa tunaiweka hapo kwenye new music release. Mtaki akitafuta mix anapata hapo kama. Naam. It's a good day to come to work. Yeah. We have the time is running away from us. I think it's the Kendrell Biss is interesting. Aya, find me at @254 on Facebook, at @254 channel on Twitter. Hashtag is Why in the Morning or Social for Friday. Because how social is your Friday? But come back to the story. Ndo tumalizie. Sasa ndo nikaingia pale Gumbaro School, nakumbuka ilikuwa kama mwezi wa tano. Ndo nimesha register form 4 tayari ile. So nikaelekea hiyo Gumbaro, kulikuwa watu tunasoma nao kule. Nilikuwa naamini mimi ni mwerevu na nilikuwa naamini kwamba lazima niwe na cheti cha shule sababu masomo ni muhimu sana. Ushanielewa? So nikasoma, nikafanya KCSE, nashukuru Mwenyezi Mungu sikufeli lakini sikupita sana. Nikapata grade ambayo ni average katikati tu pale. So nikaenda, ikabidi najua mimi na azma ya utangazaji na ni vizuri pia usomee vitu vingine. So nikaelekea, nikajiunga na chuo, nikasomea TV production na vile vile nikasomea digital strategy. Kama unaona sasa hivi 31 minutes ago kuna mtu ame-update tayari pale. Aha, na 31 minutes ago ulikuwa hapa na sisi. Naam. So si uchawi. Naam. So ndo nikasomea taaluma hiyo ya TV production vile vile na digital strategy. Alafu bado nilikuwa maripota tu na maredio za Tanzania nini vitu kama vile. Kuna ripoti sana umbea wa Kenya. So nikaona natuza. Nilikuwa nauza sana yani. Wasanii wanajua mambo yangu. So kupiga hapo ndo runinga ya 254 ilikuwa inafunguliwa. Hiyo time nakumbuka nilikuwa Hero Radio na kama reporter Hero Radio Nakuru. Kuna ripoti ya show inayojulikana kama Saturday Fiesta. From Mombasa to Eldoret to Nakuru. Naam. Sasa ndio tunakuja Nairobi. So sikuwa naishi Nakuru yenyewe. Nilikuwa naishi Eldoret lakini niko na ripoti. So natumia ma stories nikonyeshe ngoni kama Saturday Fiesta nadhani. Kuna usuna Laban Maloi. So nikaipiga pale, so kuna rafiki yangu anaitwa Present Ali. Alikuwa sasa tuna chat Facebook nini, alikuwa anaona niko Hero Radio. Sasa niambia, mwanangu umefanikiwa sana bwana, nitapataje nafasi niji Hero Radio nini vitu kama hivyo. Kwambia usiwe na wasiwasi, yeye alikuwa ameingia wapi. Kwambia vipi, White 54 inakuaje? Akaniambia njoo, kuna nafasi. Lakini nakumbuka kabla nije nilikuwa nimetumia 854 message. Kwa page mkiangalia vizuri mtapata. Kwambia vipi mimi nina kipaji hiki naweza nikafanya kazi 854. Nakumbuka nilijibia wako nilijibu akaniambia we are going to consider you when we need new program. Nilijibia hivyo nikasema poa. Lakini nilikuwa sijibiu tena baada ya miezi mitatu kunendaje. So nikuja nikatafuta head of TV. Kajukabisha duka. Nikatafuta head of TV Facebook. Unajua kuna promo ilikuwa inarun inaonyesha head of TV, ju technical search. Nikamtumia request Facebook. Ni Jacqueline Lidubwe. Ulienda straight to madam. Na madam. So nikamtext pale Facebook. Nikamwambia nina idea show nini. Chote mimi nimeambia alikuwa Australia nadhani. Msijui aliniambia kuna sehemu alikuwa kwa nchi ya hapa Kenya. So kumtext akanijibu pale tukachata, akanitumia ni tu, akaniambia nitume pilot vitu kama hivyo. Oh wow. Mimi kule Dore kutafuta mtu ambaye atanishutia pilot ilikuwa kipengele. Aliniambia nitafute 1030, mtoto akuza smoking tatoa 1030. So bahati nzuri alikuwa tayari yuko huko. So nikamwambia ali vipi, naona hiyo show yako ni entertainment. Vizuri mimi nikikuja hapo nifanye umbea gossip hivi segment ya gossip. Akaniambia poa njoo Nairobi. So mimi nikakuja Nairobi. Mimi sijui mtu Nairobi. So kuna rafiki yangu kuna soma na yeye way back. Akaniambia niaje, mimi naishi Nairobi, naishi Ngong na mimi ni conductor. Bwana nilipo 2000 kwa siku. So ukikuja nitakuhost. Sio time tukatoka Dodoma, akaniambia ana fare lakini nimlipie tukuje Nairobi. So tukakuja tukaelekea mpaka Ngong. Kulikia Ngong ndo kulikuwa kimbwanga. Ndio pale sasa ndo maisha yalikuwa hatari. Kuna dunia ina meza mtu. Sababu tulivyofika Ngong tu hivi.
akaniambia nyumba hii. Unajua mtu ambaye umesoma naye juzi alafu unaona anaishi nyumba nzuri ni maajabu. Mm-hmm. So kanisha nyumba bonge la nyumba ni vitu vimejaa vitu viko poa. Akaniambia ndio hii unga ya sima nini nakuja acha nitoke nende nimuone mtu narudi. Mm-hmm. So kupita barabarani nilikuwa nimeona vibanda vya mboga. Akasema mm-hmm. jamaa vile ametoka hivi ameisha unga ndio ina maisha nitaka nipike. Mm-hmm. So nikasema acha nitoke mboga nirudi. Mm-hmm. Kurudi mm-hmm. nyumba kumbe si yake. Napata mtu na mke wake ndani. Oi! Nashangaa vipi? Oi wewe wewe. Karibu Nairobi. Yaani ilikuwa kipengele. Oi. Siwezi nikapiga simu nyumbani sababu mshamwambia mimi nishapata kazi mimi. Oh. Eh, yeah, nishapata kazi. Sasa siwezi utapiga vipi sasa useme sina kazi mimi nishaombewa mpaka kanisani. Eh, yeah, kanisani nimeombewa, nimebarikiwa ni Nairobi. Oi kalisa. Hey. Ikabidi nimpigie Ali. Oi. Ali ndugu yangu nao wakati mambo yakuwa mazuri. Mm. Kaniambia ndugu yangu bana mimi naishi sehemu fulani lakini tuko wengi yani. Mm-hmm. Tunaishi yani ni mfano wa kuishi pia aliniambia hivyo. Mm-hmm. So akanitafuta na kumbuka alikuwa ananiambia na marafiki zake wa kwa hostels kutafuta wanafunzi pia wamefunga. Mhm. Ah, kishindo utafanyaje? Akutana na jamaa pale akanihurumia. Akaniambia kuna vijana wanafanya hapa task singong. Mm. Nitaongea nao ulale kwao ule usiku alafu kesho utajipanga. Aki ina sound story. Wo Murio. Ina sound story. Alikuwa anaitwa Jonte nakumbuka jina lake. Murio alikuwa anaishi hapo. Continue. So akaongea na vijana walikuwa wanafanya hapo wakanisaidia nikapata sehemu ya kulala. So the next day ilikuwa ni tafute sehemu ya kuishi. So bahati nzuri nilikuwa nimekuja kama tuseme 2018 hivi nilikuwa nimekuja Nairobi kutembelea mtu kazini yangu. So ni mjomba wangu kazini yangu. So vile mambo yalikuwa magumu nilikuwa sinijua kutembelea mtu naonyeshwa Uhuru Park niwapi ndio tunaonyeshwa Nairobi kutembea Nairobi mara ya kwanza. Archives nini nilikuwa nazijua. So kumpigia mjomba wangu akaniambia ah mimi siwezi nikakuhost sababu nakaa na rafiki yangu na nao na pia mimi nitakuhama. So itabidi urudi nyumbani. Mimi naye nyumbani siwezi nikarudi fanya nini Eldoret mimi. Nimekuja Nairobi kutafuta maisha. So nilikuwa najua Uhuru Park. Kuna kiti kinakuaga pale mbele Uhuru Park. Kile kiti cha mbele kina shimo huwa nyuma. Pale ndo nililingisha bagi langu. Usiku mimi nilikuwa najua maclub at least. Nilikuwa najua nimeona Tribeca nimeonyeshwa hapo nilikuwa nimejua rumors. So nilikuwa nakuja usiku na kunywa soda yangu hapo kama 3 hours hapo naingia huko kwingine niingia tena 3 hours. Alafu ikifika asubuhi naenda nalala kule, mchana nakutana na watu pale. Sasa ilikuwa sijina mtu akitaka kukutana na mwambie niko wake, sisi tunakutana pale. So ndio ilikuwa maisha yangu. Nikisikia kupea Kenya Bis hug. Nitakubali hata amalize story ndio. So ikawa napiga hivyo nilala kule kama siku 2-3. Nakumbuka mtu ambaye alikuwa ananisaidia sasa hela. Sijui kama mnamjua Salim Swali, mtangazaji ambaye alikuwa Citizen sasa hivi kwenye TV. So hii nilikuwa nimejiona nini, kuna time nilikuwa nimeandika story yake akaipenda, saka wa rafiki yangu. So akaniambia kwa Nairobi nitafute. Sikuwa tunatafutana naye. Nikimpata huko unajua watu wako busy sana. Shika 2000 au shika 1000 kula lunch tuongee. Sasa kwa zina survivesha na tunanua ile mavitu na survive. So nilikuwa nakuja huko. So watu wananiuliza mbona wewe hatukuoni kwenye TV na ulisema unapata kazi kwenye TV? You are sleeping Uhuru Park alafu unakuja why? Yeah. Alafu unakaa tu normal. Because me square una kitu like I never realized anything. Okay. So nikakuja. So siku moja nikakaa unajua ile yenye unaona eh hey, mmekuwa kugumu sana. Kapitia contacts zangu nikaona mjamaa nimemsave David K West. Kajuzo David K West nikakumbuka huyu jamaa alikuwa amekuja Lore tarusi ya mjombake. Alafu tukakaa na sehemu ya kulala na yeye. So tukaongea mimi ni mtu wa kuzungumza. So tukaongea na akaniambia mimi naishi kwa West Nairobi nini. Sasa nikasema hebu nimpigie nisikie kama yuko bado ikawa West. Sijui hata ni wapi mimi nisikie tu jina. Hao vipi nikamuelezea matatizo yangu niambia wewe njoo hata mimi nakaa peke yangu njoo tuishi pamoja. Tukakaa pamoja sasa hivyo. So nikakuwa nakuja huko lakini huku sasa sifanyi kazi. Ninakuja naona sababu kufika huko show aliniambia nikuje kuna mtu anafanya ile segment. Sasa nishangaa inakuwa. Yosa anauliza mbona tunakwambia sasa huku mtu aanze kwenye TV tu tulieni. Nimeshaambia kila mtu mazee, kila mtu mashinani pia. So nilikuwa napiga picha hapa nyuma ya kamera alafu nawatumia naambia mimi ninafanya kamera wako. So, hey, boy child. Eh, yeah. Wanapiga hivyo. Nikakuja, nikumbuka nilikuja kama miezi miwili, eh. Alafu siku moja ambaye alikuwa anafanya dona ni Evans paparazzi kama unamjua, eh. So alikuwa siku moja akasema nielekea shule, anaenda shule. So akakosa nikaambiwa nifanye. So kufanya producer Manu akaona akasema, "Yeah, mbona niko poa, unaweza kuja next week." So nikakuwa nakuja hivyo, Evans akarudi, akasema tutafanya wote. Evans akaniambia, "Wewe mbona unafanya tu?" akaniachia. So Manu akanisha program ile inaitwa Chit Chat ya gossip. Akaniambia naanzisha program sijui kama ungependa kuja. So nikakuja pia nikafanya poa. So ikafika time ndugu yangu alikuwa anaondoka amepata sehemu nyingine. So akasema kuna audition. Nakumbuka hata nikufanyia audition ulikuwa hapo. Ulikuwa umepita jioni hapo sio? So nikafanyia audition nini vitu kama vile. Akaniamini akaniambia nitakupa nafasi. Sasa tuone vile utaifanya. So nikapewa hii mashariki. Kwa baraka za mzazi, kwa baraka za mashabiki, kwa baraka zenu watu wote na kwa watu ambao waliniaminia ndio leo Kendrell Bis kutoka Kendrell Bis feki
mpaka Kendrell Elbis ambaye yuko hapa. Oh, hakuna kitu kama fake, imagine, hakuna. Ilikuwa nilikuwa mfano wa Kendrell Elbis. I don't know how best to say this, but I feel hizo vitu zote umepitia jamani zimeku kushape ni wewe, kushape ni nini? Zimeneka sana, zimetengeneza. Eh, hey, kulainisha actually. Yeah, poa. Khalifa. Ni Tanzania. I see you. We must follow him in Arusha. Okay, you guys, his story is very sad because, you know, people have trials and tribulations. But one of them is Shaki. And honestly, nilikuwa hapa Kendrell Elbis audition for Wai Mashariki, which, by the way, comes on Sunday and on Monday night. Utatombea saa wakati pia. So he was quite nervous. But if you see him now, asumbua tu wasichana. Kaza tu smile tu, DM ile ja. Hey, hey. Okay, in the interest of time, kama sasa muda umetupa. Umetupa kisogo, Hey, I've always wanted to use that one. Naomba sasa utupe, ushatupe za mtandao. Naam. I don't know, maybe just summarize. Can you talk kuambia mzee hapo if they want to be mwaidha mzee kuna mtu hapo na struggle anataka kuwa mtangazaji kawe like how do I become like Kendrell Elbis? How did you manage? Mbona kuwa give up? In a small you know, feature. Sasa mwambie Kakiro. Unajua naamini kitu kimoja katika maisha, kuna wakati maisha atakupa kisogo lakini pia kuna wakati maisha atakupa uso. Wakati maisha anakupa kisogo inabidi uwe mtu ambaye ni mkakamavu, mtu ambaye uko tayari kujifunza, sababu huo ndio muda tu pekee ambao utajifunza vitu vingi ambavyo ulikuwa unahitaji kujifunza, na pindi utakutana na watu ambao watakufunza mengi. Na ukipitia matatizo yote na uwe mtu ambaye alivumilia, mtu ambaye alikuwa na patience, na mtu ambaye alikuwa anajiamini, na mtu ambaye alikuwa anamwamini Mwenyezi Mungu, itafika wakati maisha atakupa uso. Na maisha kikupa uso, pia inabidi uwe makinifu sana, sababu wakati maisha yanakupa uso, wakati maisha yanakuchekea, huwa ndo hatari zaidi kushinda wakati maisha alikuwa amekupa kisogo. Sababu katika uso kuna vitu vingi, kuna pua, kuna macho, kuna mdomo. Inamaanisha kuna vitu tofauti tofauti. Kuna watu ambao ni wazuri unakutakia mazuri, lakini pia kuna watu ambao wanakutakia mabaya. Lakini kikubwa ambacho unafaa ujue kwamba ukifika sehemu yote katika maisha yako, kuwa mtu ambaye unakumbuka juzi yako na pia unaiona kesho yako. Usisahau ulipotoka, lakini usifoka sana na ulipotoka. Angalia unapoelekea. Sababu mimi wanasema kitu kimoja, if it is to be, it is up to me. Ushanielewa? If it is to be, it is up to me. Ukitaka kitu kifanyike, wewe utasababisha kifanyike. Lakini usikue mtu wa kawaida tu pia. Fanya kitu ambacho unajua kitakuwa na utofauti. Kama watu wanafanya kitu kwa mtindo fulani, jaribu kuwa tofauti. Angalia na macho ya tofauti. Lakini kikubwa zaidi ya yote, muamini Mwenyezi Mungu, kuwa mtu wa kupiga sala, na kuwa mtu ambaye ni mpole, mtu ambaye ni humble. Ushanielewa? Katika haya maisha utatumika sana, jitayarishe. Lakini katika haya maisha utakubalika sana, na pia utakuwa mtu mwenye umuhimu sana. Kisha kitu ambacho unakifanya, kuwe na alama katika maisha yako. Kendrell, this is why I love live TV. We have live comments. We have Dennis Ramona, Tommy Ramona from Embu Lockton Show, Iko Fine. William say, Anna story touching sana. We have Stephen Stana says, watching from LD. I missed you to also Stephen Stana. Na DJ umeambia ucheze ka wewe. And I see Dennis Ramona again times too. So ni kama usha guza guza watu. And please note, all the goodness that's going on the screen is his work. Akona team, alo. He has employee. Yani anaweza uliza msee mbona hujafanya kazi? Mbona umechelewa kupost? Mbona una story? Look at him now, guys. So we should just be like you, Kendrell Elbis, in short. Si poa kuwa kama mtu mwingine, lakini kuwa wewe, lakini kuwa usikue mtu bora, lakini kuwa mtu mwenye ubora. Mshanielewa? Hiyo ni t-shirt. Tutatengeneza t-shirt, sindio? Kwanza hapa nyuma. Alafu hapa mbele itakuwa DJ Khalifa na Kendrell Elbis, sindio? Na Kalamival. Yay! You're so sweet. Thank you so very much for staying with us. It has been a star edition. And our star student is Kendrell Elbis. And that is how you can find him everywhere. He has a website, Kendrell Elbis, Facebook, Kendrell Elbis, Instagram. Just any socials, Kendrell Elbis. It's on your screen somewhere over there. Sijui tumpigie makofi, mpigie tu mali tu. Wewe piga makofi, acha kunyoosha. Yay, Kendrell Elbis. Thank you so much for coming. Thank you. Nashukuru sana kwa mwaliko, imekuwa nishani na fahari kubwa sana kuja hapa. Mimi ni mpenzi mkubwa sana wa kipindi cha In the Morning. Na mimi ni mpenzi mkubwa na mimi ni shabiki wako mkubwa sana. Mikono kuna watu ambao wanakubali sana. Bali nakubali sana. Khalifa pia mimi ni mpenzi kwa jinsi unavyofanya mambo yako na napenda sana. Mpenzi mtazamaji. Mimi ni mtu ambaye nawakubali sana kwa vitu ambavyo unavifanya na naamini sote
tukizidi kutia bidii hivi mwaka unaokuja tutakuwa sehemu zingine tofauti sana. This love is not ending right now. So do like you at @254 Facebook, at @254 channel on Twitter. Hashtag is social for right there. We have another interview coming up, so you don't want to go anywhere.